Nikitoka hapo niangalie food security sasa. Kwenye food security, unajua ya kwamba sisi tulikuwa tumezoea sana uzalishaji wa vyakula kupitia mvua. Yaani kusiponyesha ndio hali. Tunalala njaa. Tunalala njaa. Swala hilo pia Rais Uhuru Kenyatta aliweza kulipa kipaumbele. Na sasa kupitia ushirikiano na kama mashirika kama National Irrigation Authority, sasa tumeweza kuona ya kwamba wakulima wameanza kufundishwa njia mbadala ya kufanya ukulima ili ya kukosa kutegemea mvua. Wameweza kufundishwa mbinu mbalimbali. Kuna zile tunaita water pads ambazo zimeweza kutengenezwa, kuna zile za jamii na kuna zile unaweza kutengeneza za kibinafsi kwako nyumbani ukaweza kutega maji ya mvua na ukaweza kutumia katika ukulima wako. Kuna ile tunaita irrigation pia ambayo inapitia vya nini mabwawa. Kuna irrigation schemes ambazo zimeweza pia kuinuka na kuweza kusaidia. Nakwambia ndugu yangu, nilitamaushwa zaidi nilipotuma timu yangu Turukana kwenda kuona vile wanavovuna mahindi ya hali ya juu. Maanake unajua sisi ulikuwa ukisikia Turukana tu wewe wasikia njaa, waona njaa. Swala hilo limeweza kubadilika. Ukienda mahali kama Bura, amini usiamini, kwa hivyo sasa wanapanda mchele, tena wanauza kwa kiwango kikubwa. Kwa hivyo ekari zile ambazo zilikuwa zinatumika katika hali nzima ya unyunyizaji maji mashamba imeweza kuongezeka kupitia swala hilo. Ni ile tu tuseme mbadiliko pia wa tabia nchi na hali ya anga. Kidogo mvua ina pia inatupiga chenga. Lakini iwapo hali ya anga na tabia nchi itashirikiana nasi, bila shaka wakulima wataweza kunufaika zaidi katika kuona ya kwamba wanaweza kulima bila kutegemea mvua. Mbali na hayo, pia mashirika ambayo yanahusika kazi zaidi na utafiti wa mbegu pia wamepewa jukumu la kuona ya kwamba wanaweza kutafuta mbegu ambazo zinaweza kukua katika maeneo tofauti tofauti na katika muda mdogo. Utaona kuna mahindi sasa ambayo yanatoka ambayo ni ya bei nafuu. Juzi kuna minazi tumeona, sasa haina haja ya kukaa sijui miaka mingapi, inaweza kukuzwa. Kwa hivyo bila shaka ndo mambo, swala zima ambalo limeweza kushughulikiwa katika chini ya nguzo hiyo.